Then he said to him, stand up and go. Your faith has saved you. This is the gospel, the good news of our Lord Jesus Christ. Lord is good. All the time. All the time. We increase our faith. My dear students, parents, staff, and everybody we invited here today for this morning mass, in order to give thanks for the wonders, especially the good results for our Loreto school from standard 4, form 2, and form 4. And today the Loreto congregation also, they are celebrating 100 years since their foundation here in Eastern Africa. So we give thanks to God for that blessing. And before I proceed with my homily today, we offer one song. Nisiposema Asante, I think Michael, I have already. Please, you may stand up and sing together with me that song. Nisiposema neno Asante. Means a lot to me. Wengine tutapiga makofi. Taifa wote, everyone, tusimame. Because today you have your parents here, you can switch from English to Swahili so that one can understand what is going on here. Leo tunasherekea sikukuu, sikukuu kubwa sana, kubwa sana. Kubwa sana kwa sababu tunasherekea kwanza miaka 100 toka shirika hili la masista wetu wa Loreto waanze utume wao, nadhani katika East Africa na Africa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili pia ya mwanzilishi wao Mary Ward, ambaye huyu mwanzilishi wa shirika alizaliwa mwaka 1585 akafa mwaka 1645. Haya matunda tunayoyaona ni matunda ya mwanzilishi wa shirika hili la masista, ambao leo
wako katika jimbo kule tu la Mwanza, wanafanya kazi sehemu mbalimbali duniani, lakini spirit yao kubwa kabisa nadhani ni kuinspire watu, kuwapa watu maarifa ambayo tunayaona haya maarifa kwa watoto wetu ambao wanaonekana siku ya leo. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya shirika hili, miaka 100 ya utume. Makofi hayajatosha jamani. Lakini la pili ni matokeo mazuri. Unajua mwaka huu vijana wetu, unajua kati ya tunu ambazo kanisa Katoliki linalo, sisi tunaamini kati ya yale mapaji saba ya Roho Mtakatifu, kati ya paji moja ni elimu, lingine paji ni akili. Kanisa Katoliki linaamini kwamba Mungu alipokuja kumkomboa binadamu, alikuja kumkomboa roho na mwili. Binadamu anahitaji kukombolewa kwa vyote. Yesu anasema roho wa Bwana yu juu yangu kwa kuwa amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema, wafungwa kuwafungulia, wasiopata kuona waone tena. Neno la Mungu lina Kristo amekuja kuwafungulia wafungwa. Ufungwa huu na upofu huu ni wa mambo mbalimbali. Kwa hiyo kanisa linaamini kabisa Kristo alikuja kumkomboa binadamu mwili na roho. Ndio maana aliponya wagonjwa. Na katika wale mitume 12 wa Kristo, mmoja wapo alikuwa ni daktari. Alikuwa ni physician. Alikuwa anafanya kazi ya kutibu. Lakini mule kuna watu wa kuweka hazina, unaona? Kwa hiyo kazi ya Kristo ilikuwa sio kutibu maisha ya kiroho, ilikuwa pia ni kuwaponya binadamu na magonjwa yao. Ndio maana aliwaponya wale watu 10 wenye ukoma, alimponya mama yake mkwe Petro ambaye alikuwa ni mgonjwa, aliwasaidia watu. Na ndio maana hata katika amri ya Mungu, wakati Mungu anaomba dunia, alipomuumba binadamu akamwambia zaeni mkaongezeke na kuitisha nchi. Go and transform the world. Kaibadilisheni nchi na kuidevelop dunia hii. Kwa hiyo kuitisha nchi manake ni kuiendeleza kwa maarifa, kwa akili, kwa knowledge, kwa science na vitu vinginevyo, tunaibadilisha dunia hii. Kwa hiyo kanisa linaamini katika elimu. Na ndio maana missionaries walipokuwa wanakuja, kitu cha kwanza walikuwa wanajenga kanisa, wanajenga shule, wanajenga hospitali. Kila wamishapokuwa na siku, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba binadamu hawezi akakombolewa na neno la Mungu peke yake. Pia anahitaji maarifa, anahitaji knowledge, anahitaji instrument ambazo zitamwezesha huyu binadamu kufight na mazingira yake. Kwa sababu hauwezi ukavuka mto kwa kutumia tu neno la Mungu. Hauwezi ukapata good harvest kwa kutumia tu neno la Mungu. Hauwezi ukamtibu binadamu ukafanya new invention katika science, ukaruka na ndege, ukaenda katika planet zingine na nini kwa kutumia neno la Mungu. Unahitaji science, unahitaji knowledge. Unaona? Kwa hiyo ndio maana kanisa likaweka knowledge. Kwa hiyo tunahitaji kukomboa binadamu kimwili na kiroho. Labda wazazi ambao mko hapa mfahamu kwamba sisi katika shule zetu hizi sio tu shule, hivi ni vituo vya malezi. This is tunasema ni formation centers. Lengo letu sisi sio kuwawekea watu maakili tu. Kuna watu wengi wenye maakili duniani. Unaweza kuwa na akili nyingi lakini mpumbavu. Lot of akili nyingi. Lengo la shule hizi sisi zetu ni malezi. Na ndio maana hata walimu wetu hawa sisi hatuwaiti tu walimu, tunawaita walezi. Kwa sababu mtoto huyu hapa analelewa katika mambo kama manne. La kwanza, anapata spiritual formation. Anapata malezi ya kiroho. Wanasema the fear of God, the source of what? Knowledge and wisdom. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Binadamu hawezi akatulia paka atakapotulia kwenye Mungu, kwa Mungu. Our soul is restless until it rests in you, God. Hiyo ni sala ya Mtakatifu Agustino. Binadamu hatatulia paka atakapotulia kwa Mungu. Kwa hiyo tunahitaji binadamu, tunahitaji watoto wetu kwa sasa hivi kwa changamoto tulizo nazo. Tuna changamoto nyingi sana sasa hivi. Mambo ya globalization, mitandao, watu wanaona mambo mengi. Watoto wanahitaji hofu ya Mungu. Wanahitaji wawekewe spirit of God in their heart. Wamuogope Mungu. Wanapofanya masomo yao, wanapofanya kazi zao, sio maakili tu. Science, fizikia na nini, division 1. Division 1 ambayo haina hofu ya Mungu, haina maana yoyote.